titi ngwa tsengele ya wozetele. Mna mwana mtiti, tu vas voir les enfants, sont faibles les yeux, parce qu'il y a beaucoup de lumière. Haukawa mwenje, nga ujawa mwenje. Haukaeni wakati ngu konti, ngwa ngalo ila tele. Alafu etelenge umunishia, wanatiti. Wanatiti, mwenje ngu umunishia we matu, umunishia ta, ngu faible we matu. Ngwenda uwanikuwa luneti, wanaziwana. Na ule mna mwana wa 4, ule mna mwana wa 5, sharanzieni wakati ngutoka na tableti, alafu haya njeza wa mwenje. Nga wajambi waka, arimwaye ikra, he telefoni, munguza wa mwenje. Madoktoru nga wajambi waka, munguza baba mwenje. Madama ya lumiere ya he telefoni, uibuwe 100%, ibunguza mbaba ubuwe e lumiere wa mwenje, wa he tableti, ike 50%. Ubunguza mbaba ya lumiere, chaitike plus yaku. Ukekangyo plus yaku ngeremawe matu, abunga utingenge hunishia wa udoona. Na bale ukutuka uhahunu, ukutuka uhahunu. Yawe matoe bidia unishiwa. No mwenje udoo na zinji. Wangale hunu, wangale hunu. Anafinga unishiwa haku. Na wakutuka uhaduru hati wala gosh. Shemu ana hato jiko santerinete ili katuka uha. Na bale haunishiwe matoe iliangale kote hunu piangali. O mwenje. Alafu haunishiwa. Ye katuka uha angala hunu. Nashangu tu angala bala basi. Alafu hawe ze pisansi za ula mwenje. Za unishie matoe. Nga tunga za matoe ya niso hungu za ze pisansi. Ye matonga haukaya ya unishiwa haku na ye ya unishiwa ya angalie wenji ne kajangalia kajaka wa hunu kajaka wa hunu kajanga la hunu kajanga la hunu ayuso awe matso lazima ya hunguzeze pisasi izo pia zungu zwa rumwe Qur'ani tutu kwa mzaha imsindungu ya mafeti yonde Qur'ani ya mnyezi mungu nirambia wajaalna nahara mubsira mnyezi mungu ambar jailia ye mitana nde yunishia we matso ya one nde unihao owewu ndo unihao. Ayuso wanga nzowe wula uhunishie wangale honraji. Izo pia ngizo harimwa e Qur'ani ya mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Ayuso ya baba sangarjunji ya tena uharimwa aya zinraji. Ishelele tujoba kibano bazi dakika zibaki dakika nane. Ili rest with minute zibakisha na dakika nane. Wanruna shele ziza wa mwisu zoni yavo tihale yavo. Ili njo umambia ni mna mesaji tuora ni kiwaye. Mna mesaji ulo muhimu. Ngabo mna mesaji tre tre important. Ntijomdi waza na mne shele zizi. Ava yake Fatiha. Rahare jatowa ye Fatiha garejo amjomnikani mna mesaji muhimu tre tre important. Mna mesaji wone mninkani banda abo ngarjo towa e Fatiha ya hatu sonti pia. Izo na mneshele zizi ala fe apreheza witi minuti zinu ni mambieni mna mesaji uo sheleka timliwazi. Aizo ngarendelia weze aya manari bakisha na 7 minuti a 8 minuti ndezabaki 7 minuti basi ndezari bakia. Mnyezi mungu rambionga suharimu ya sinu. وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. يسمع قبل وآية لهم وغرموز آية نزمي وجوزا نزمي راكل زمي زمغو هو صنمو وندمواو واتجوجا وفني جزو وانروا فني لياو يحبيب النجار. مغنغوري نكو مفانو كمتجوجا متسمبي يكفور وانروا ديني mtijo jamunde ya wanru wa dini mdo wa dekroaje mharayeza mguna mtume nguri ni kwe mifano hamba wa ayatul lahum ugharimaze ni ujuza za mgu ya wanikazo tena anna doka hakika si isi mnyezi mgu hamalna dhuriyatahum ribalia o wana hao yani harimwa tafsiri ndoaji ndo wana anido wana wa adam harimwa tafsiri ndoaji dhuriyatahum ndo wa baba hao wakahuja wazaye edunia. Filfulki uharimwali la jahazi almashuhun la shehen yali rampli la jaya. Elindali, lindali la jahazi la mtu menu. Karuto harimwe kiswa hiyo shele, banga sina ayaranzorendele karna urejeye kiswa hiyo haku. Mane kiswa mtu menu hurimwe lezani. Shanga rendele yawe ze ayazilo harimwe yasini mgunguri nukomifu. Ukana wa ayatul lahum ugharimaze aya nezemi ujuza mungu ya rinikawa si wanadamu anna hamanna dhuriyatahum ndo kahabalia o wana wa adamu yani ndo wa baba wakahuja wazaye e dunia ukawandwa mtumenu huwa amini wakakatreven mtumenu huwa towa mawaidha mahamajana shenda na mengo mitano yani 950 il a fait beaucoup de discours 950 ans hafanya mawaidha Iraki. Hatoa mawaidha dahubi tena. Da mwenzi ya Iraki pia. Hatoa mawaidha Liban. Hatoa mawaidha ntiza kamili za zingizai. Baso wanru wa amini wanru mengo minane. Katre vempersona. Solima. Mtumenu haono baya. Kabati mtume ya wana baya duniani. Ya sufre. Ama mtumenu wayaono baya. Maha. Miati sana hamsini. Jumototo wa mawaidha ratasi rajio watimjimjima
izont siza timunza nunsi. Iyo milioni zona damu. Iyo tsi wanro samili. Iyo milioni tsi akamili. Mtu menu hawa unobaya. Nekada minto jota. Mimi, natoshinda. Mimi, natoshinda. Mtu menu wakana, mimi natoshinda. Mimi, nitoe mawithwanu, minta toshinda. Mimi minta toshinda. Mratu jota wenza, mratu jota, mitu jota. Mahamajana shenda. Na mengo mitanu. Jumoto wa mawainvo. Abotulo kangu to mawainvo. Kalo nzima manda siyabasa na kantaru mwetele neleza wana baha. Yoka wajaka tele buwandu. Yoka wajaka tele o wakati uwa mtu meu. Uo, mtumenu kabajaka tele. Wakati wa mtumenu alayhi salamu. Wakati wa kabajaka tele. Ikabu mtumenu ungu choka ukansia du mtolani daraso malahoni mweshia. Shabu ngunjiyoho malahoni. Ha? Yabu ngunjiyoho malahoni. Subhanallah ilazim. That is, yabu yeye ngunjiyoho malahoni. Banungandibano kamutsibano. Yabu yeye ngunjiyoho malahoni. Do malahoni. Ho malahoni. La hawla wa la quwata illa billahi l'ali l'azim. Yabu ngunjiyoho malahoni. Mnyezi mungambari mwe Qur'ani. Mtumenu huwele zendri. Hamba indri ni laylan wa nahara. Hamba ramasihu. Ramitsana. Hablonjo malahoni. Yeleza mzima mzima. Yeweleza hata. Hende ya mpibliki wabangoni haweleza. Na muamini wa mfuli abwe. Hanjoda honi haeleza. Emru yaeleza hati mrumusha hea tu muamini. Yilo tibaya. Enga mwadhabura haniyo. Emrumusha mtu menu huya kakafiria. Hara ya izoza emrumahe. Eyabo onga mru. Eyabo eke ya adu inge oda honi. Yilo tikafa. Kwa mungu jordenje ze mrupuvari. Ya makafiri mwadu ngamba engo ne mrumusha hea tu muamini. Kutujwa sisi kamtawa. Ekaye mwanza na mru nge mui. Ngudome nya mru. Yodanje. Ekaye uloda honinde umenyo mru. Weuka mui. Haukaye wahule. Waruko tumju. Shawola ulo karibu na wende uhumenyo. Wamru fikiri zila kweli. Beshwa zila nrabo. Ekaye wa mru nde umenyo mru. Yutabisha ruhu. Yutabisha ruhu. Eka mru wa mru swafide uyengo mru. Eke wa karibu na mru nde ufumbo mru nai. Safepire. Ça fait mal au cœur. Et que mru amru de ufumbu mru na, yemru mshamru de umenyo mru. Awe mru mamru de umenyo mru asijini mru. Awe mwananyamru de usijini mru. Awe mjombamru de umenyo mru hamsijini. Awe mwanzani wamru de umsijini. Yowka piri swafi, yowtabishi roka. Wanru ufikiri zila kweli. Wanru ufikiri zila kweli. Wanadamu ufikiri zila kweli. Wajambe kutona kola de mwanzani wahe ya kayenai. Wajamba kutona kadi mwanzani wahe, wala ngu mjuo rahanasi. Alafamu ngujodo profite yamba, uka ngujodo profite yamba. Mide umjuo, wala kamtu mjuo. Haa, mnafiki tihinru. Mnafiki tihinru. Pokrit. Mnafiki ngujamba, wala mida minaka mina ye. Wala tika ulala mina ye. Wala tika uyeshi mina ye. Wala kamtu mjuo. Mide umjuo. Yungu fikiri nga mumjuo rahanando. Nga mumjuo ora. Nafe mnafiki. Mnafiki na swani diare itizie harima mfumo. Mnafiki na swani diare mnafiki. Pokriti mru mnafiki wa roho mbi. Wa umenya ye mwanzani wahe. Wa umenya ye mwananya. Na balangu ambaribala ye wakaribu. Ya weka ngu zambo wa nrungu wa jufikiri zila kweli. Ukai kutushia bukode mru magende ya zamba. Ekutuisha wakonde mwananya wa mjimzima ulangu mjuo harambiazo. Ekutuishia wako fulani ndo. Ula mwanzani wahe wala dunga dena ye harambiazo. Abudu iso nukwa jure nga hai. Ranze mwanzani wahe. Mwujamba nika mtu mjue mru wala. Wala miende umjuo. Alafaka tondo fikiri zila kweli. Wanru fikiru kazi la kweli kamramba. Wamiende umjuo. Wamitika mina katila mru nga kezo kweli. Ya nambiazo. Waka ye na ye. Waka dolala ye na ye. Waka utabuha ye na ye. Waka mjimtima ye na ye. Alafika wako katila mru nga kazi la kweli. Nabala ula unafiki. Nabala zila nrabo na unafiki na ujaluzi na urohombi. Mutuanza menye dani kake ya menye mananya ya menye. Alafu haporofite na ujalu na urohombi. Haporofite bala. Handi some nya katondo do kubali. Yonye mtudo kubali. Mtudo kubali wanruwe mwambiani uka. Fulani wala miinde umjuo. Mtu kubali. Mtudo kubali mrabe mwanamshe fulani wala mide umjuo. Mtikiri ba uze rohombi ngizo zinji. Mwanamme fulani wala mide umjuo. Eka ngo mjuo izo rabo. Eka uka umjuo ujomfumbu wanjema.
Eka uka humju wazakoli kujaju msifu nai, kujaju mpwashe umfumbe nai, shema na waja umfumbe unai, wambia ungo mjuo dabo kawe jalu, ngawe jalu, ngawe jalu, ngawe jalu, kahumju wa ranzi hatu kuhange na daraja rahanawe, awa unrumba faida njema rahanawe, da wongo tabihoro hujo damba, wana mida umjuo, wanafiki na waswani diare, wanafiki. Na wasiwani diare ya yunsemeni, itiziye yunsemeno wanafiki ni mazapokriti. Wake harima diare ili watu joro hawa wamba za wanru tena watu joro hawa mba za wanru na watoka diare watoka bandani watimizu bandani wanjo mshanani wake mshanani wana mazetwani wahadisi wana mazetwani mshanani hata hoju habu wanjo pani warengembenru wale wareje mshanani wakati yu kwa nadu mba za wanru kwa na hamba za wanru, kwa na ukalia wanru, kwa na uvumbu wa wanru, kwa na upo wanru shewa, hauke weswani diare, wajovu mwambabi zehanyo, hauke ni wakatojo kanza warongo, weswani diare, watujodoro jomisha nani, wekanti mwenye majuu, hadisi na mazeto ani, wehadisi bala, warenge telefoni wanzo wababu, hewate unafiki, ya diare yende la bala, waswani mazeto ani mwenye majuu bala, ya mazeto ani, ya warenge mwenye majuu bala, aizo la hawla wala kuwata illa billahi la alihi la azim, mnyezi Mungu na rauni, nema zipukriti, wa karibu na mru, la haula wala kuwata illa billah. Wa karibu, wanzani, surtu da wanzani, wadunga mba, wami humjua, wami la haula wala kuwata illa billah. Narendeleshe lezi aya, mnyezi mga mba, wa ayatul lahum, ukharimaze miujuza razone sa owanadamu, wa ayatul lahum, anna hamalna zurriyatahum, ndo ukaribali ya owanahao, yani nda walawana, wambaba tu adamu, wakarimwe tafsiri nruaji zurriyatahum, yani ndo wababa hao, wala wajoko uja wazai ye dunia fil fulk al mashhun wa harima le jahazi la shegeni la jaya rampli la balia mtumenu kuno wandu wa amini ikawaka ya 80 bas 80 person harimama hashihu ya bunguza mengo mitano mtumenu kwa wanobaya hati mrumisha hewa ya tumu amini mnyezi mgarambia mraata Nuh kanata mraata Nuh wa mraata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanata huma mnyezi mgarambia mrumisha mtume Lutui ni mrumisha mtume Nuhu wakahari mwawaruma waura Mungu walolwa ni mitume shawahini kwa jamine mitume wadungu nafiki wakaudo menya mtume Nuhu na umenye mtume Lutu wadwe menye wanroma hao na uwafumbu wanai la haula wala kuwata ila bila na umenye wanroma hao na uwafumbu wanai wangaria ema kafiri la haula wala kuwata ila billahi la alihi la azim mnyezi Mungu na rauni ya rihifadhi na wanu waheze ze roho mbino ujaluzi ne mamunafiki na wadungu amba fulani mi humjua mtikiri fulani wala mumjua mjua ndao wala tikamina huka wena esha wena roho mbi demana umfumbo unai wena roho mkutu demana umfumbo bania unai imwana mshe ole mana undo umfumbo udamba wala tikamanzani wahe mide umjuo kutu mjua wena roho mbi wena roho mbi bumtasimu wena roho mbi bumbahuma wena roho mbi wende udo umfumbo bania unai umfumbo mhuwa hona umfumbo nashu wende wadota mafitira na umfumbo unai wasisa we utambe ukawe umjua wala mide umjuo umjula da kubo roho mbi bumbahuma rohombi ya woshi, za rohombi za jaya tibure, la hawla wala kuwata ila billahi, tibure kiyama wa ilo karibu, ya kiyama isange wa karibu. Aizo, basi narendele mbabi titi mtumenu huu ikao, ngarjwele labani, mnyezi mungu waleza wakana, filfulki ilmashuhun, mnyezi mungu amba, deljahaz ila jaya owandu, amrengo ayanzimate na mahala, ya vumbuwa mtumenu huu ilirujwa hendele ayazinu, mnyezi mungu mengu ni mweza mungu ambo kana, kala almala uladhina kafaru min kawmihi, inna lanaraka fi dhalalin mubin subhanallah wallahi aya yekati somo mitorindinda o wanru mtume Nuh e kaum nsweleze kiswa yokatarimwe kiswa ngasarimwe yasini ngarelezao yasini nsarimwe kiswa mtume Nuh bakisarieleza shwana ngarandao ribakshana dakika nchashi le rest 4 minutes basi mengoni mweze aya boku mitorindinda e kati somo aya hiyo e aya hiyo e kati somo mitorindinda wallahi lazim qala almala'u alladhina kafaru min qaumihi yani uwanru ya kaumu ya mtume Nuhu wambia mtume Nuhu kana inna lanaraka fi dhalalati mubin wababanu wewe bu mtume Nuhu vaningati tunguona mru ya potea swafi ya ngamia vanuwe hulaniha vanuhure mahitima vanuwe kutimwema ya huwa hafu bobo Nuhu wallahi ayayye kati wono mitori ndindu ha dunia ni vanunga wanferi wambaje
uwanruwa mtu menuhu yende Qur'ani, kalu wamba, inna lanaraka fi dhalala. Kwa jambari we upote ya basi, no, wardi wati ya mubini tena. Ye kaumu hudi, wambie mtume wa hao kana, inna lanaraka fi safaha. Safaha. Wambie mtume hudi ukana wewe, weda dalamazi uwe mjinga. Kaumu hudu wambie mtume hao kaye mjinga ye daba. Wamba inaraka fisafa. Wamba unu mtume hudu we mjinga we daba la mazi rilawe. Shae kaumu nuhu kwa jamba mtume nuhu ye daba. Kwa jamba mtume nuhu ye mjinga. Wamba inna lanaraka fi dhalala. Yudu kura. Wamba banuwe mtume nuhu. Ngari wonawo mru ya potea. Mubini upotefuenda mno namna ikao banu wewe ngotsoliwa ni Mungu wa ulo maskini utsona hindubo mtume Nuhu banu ngotsoliwa banu hure mwahitima hure mwazindu banu wewe hure mwazindu eya huwa hafu bonuhu banu wenga rusikini yao kabanu ibidiwa ndu wabezo wangale mana eya huwa hafu banu wewe kutimwe mahata haa no ya yu Allah yekati sobu. Nido jifikiraja unamba. Ha! Ebe dunarilu haba sarambi wanrongo hamandi zo sirito mitume. Ebe abungaratoka wawusi urambe. Eka jinru biharide ya hamba vanu sisi rangamia. Hawanuanu wala aniwa. Hawansire mwadua. Hawansire mwahitima. Ebe mrujorambia yuzo ngaratoka utse. Ngaratoka wawusi urambe. Na abungo ishe mitume wa Mungu. Ye mitume mitukufu. Wakahere womu ujuza. Wakahonesa zemi ujuza neze mirakli. Wakahere waze nongo hamgu direkti. Wakahere weda ika Jibrilu. Ze kaumu izo zakahonesi waze mirakli izo pia. Waka usubu utijau. Hoto usubu utijau. Shabu mruka jabu andaya yambe ngude umru. Shahoto usubu timrava uso mtume wakamili. No se pirza. Se duir. Wallahi minja josubu uti. Ha! Mruna kemu ikata. Mruna niyenge hata. Shakoto subutuba uso mtume wakamili, mtume wakamili. Sepa nimporte, sepa mwa. Mduka tunrongo za mimi, ya nde mimi, ya mbeba njau. Shango rongo za mtume umambi uka. Inna, tenabu watia tashididi, inna. Manuka jamba we upoteba, sisha warepete watia. Aya mbenrini, inna, kalu, inna, hakika. Tenangare thibitishawa watinamba duti wa mtume no. Inna, hakika sisi. Watia tena na lamu, lamu lkasami tena, lana raka, ngari hulavi yao. Ukana wewe, ngari huo nao fidwa lala, ukawe mpotefu, wehu umarathi, ukawehu umarathi, we kujaunda rathi, bobo nuhu, kujaunda rathi, humarathi, upotea, wangamia, mubini, wangamifu wenda mno, wehu remarathi, huremadua, hulaaniwa, humarathi. La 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 subhanallah ilazim ii gabu wanadamu duniani vanu watoheshe domu iso hao gabu wanadamu duniani vanu watoheshe leya womu iso hao yu makali maziru humrambia mtume wakani ile makali mayahu sepa fasile sepa fasile sedwir enyiga mfikro yutunongo jangu. Mime kamra nambia mafitsa kama mimi simple wewe kamra nambia ngacho katoro mission sub shahum busubutaga bili mtume wakamili mtume kamili mrambia sasa hizo no c'est juste hayo mtume no alayhi salamu nyezi mugamba oharima zemi ujuza hosoni mwatu ilirja utimizi bakshana tura minute eshelenjo mwambiani e message komsanjo mwambiani message rutowe fatiha rizia mjombiani message ilirja utowa e fatiha rizia basi nyezi mungu rambia ukana rimwe qur'an abukana wa khalaqna lahum min mithlihi hambari waumbia o wanadamu mfano mwele jahazi la mtume Nuhu ma yarakabuna izo wapashiao. Allahu akbar. Aya yinungeleza ukanga wajoka ujamvio ngabajoka ujamagari aya yinu yasin wof yasin ingeleza ukanga wajoka ukamvio duniani wi ngabajoka ukamagari duniani wi gizwari mwe yasin gizwari mwe yasin yasin urisomao gizu. Endai, wakhalakna lahum mimithlihi ma yarkabun. Allahu akbar. Yasini bo yasini. Badi yasini haraya. Mgwambuka, hahifadhi mtumenu. Na wala wapasha leja hazila jaya. Haridame rini, wakhalakna lahum riumbia o wanadamu tena. Wakhalakna lahum mimithlihi mfano mwe meli.
Mfano mwele jahazi lila mayarkabuna izo wajokodo huja wepashia mgamba tiwa umbia za sate na wajodo pashia izo ndazi izo deza mvio ya wende magari ya wende mabisikileti izo ndeze meli nkuu.